Tunasubiri Mbeya Turia Marathon 2024 kwa hamu kubwa sana. Mwamko wa viongozi tofauti tofauti kutoka maeneo tofauti tofauti umekuwa ni mkubwa, lakini katika jiji la Mbeya pia madiwani wamekuwa na mwamko mkubwa sana. Hapa tulipo niko na mama yangu diwani wa kata ya Iyunga, Mheshimiwa Mwajuma. Kwema? Kwema kabisa. Salama kabisa. Salama kabisa. Mambo yanaendaje? Mambo yako shwari kabisa. Marathon tunakimbia vizuri. Marathon tumekimbia vizuri hasa kwa mwaka huu. Nimejipanga kisawa sawa. Kilomita 10. Ngoja hapo kwenye kilomita 10. Kwa hiyo umeamua kwenda mbali na mheshimiwa, mheshimiwa wale 5 na viongozi wengine wale 10 pekee. Kabisa, nimeamua kwenda mbali na mheshimiwa mbunge Dr. Tulia kumwambia kwamba mimi nimejipanga kwamba yeye aendelee na 5, mimi naendelea na 10. Na nimejipanga lazima nipate zawadi. Ni namna gani ambavyo wananchi wa kata ya Iyunga ambao wanajitokeza ukiwa kama diwani wao, wao umeshajiandikisha, lakini wananchi wa kata ya Iyunga kujitokeza kujiandikisha katika swala zima la kukimbia mbio za marathon? Wa kata ya Iyunga wamejitokeza, kuna vijana wameshajiandikisha hapo na wenyewe watakimbia kilomita 5, lakini hata hivyo kesho watakuja vijana wengine kujiandikisha. Kwa kweli vijana wako vizuri na tumejipanga safari hii. Mara mwisho tulipokuwa kwenye kata yako pale uliahidi kwamba kuna vijana ambao utawalipia waweze kuungana na vijana wengine kukimbia katika mbio hizo za viatu vya marathon. Vipi kuhusiana na ahadi yako? Ahadi yangu ndio hiyo leo nimekuja kuitekeleza. Katika wale vijana nilioahidi kuwalipia, wengine nimeshakuja kuwalipia leo, wengine nakuja kuwalipia kesho, lakini wote vijana watakuwepo na zaidi ya wale nilioahidi watakuwepo. Lolote lile pale kumalizia kwa wapenzi wa michezo wa kata ya Iyunga na jiji la Mbeya na Tanzania kiujumla. Kwa wapenzi wa michezo kwa pana kata ya Iyunga, mimi nawaambia wajitokeze. Michezo ni afya, michezo ni ajira. Pamoja tuna kufanya mazoezi, lakini pia ni ajira pia kama vijana watakuwa naendelea kujitokeza. Na nitoe wito vijana wa Iyunga wajitokeze kwa wingi sana kwenye mashindano haya ya marathon tarehe 10 na 11. Ni mheshimiwa diwani wa kata ya Iyunga ametekeleza ahadi yake ya kuweza kuwalipia vijana ambao wataungana na sisi kukimbia mbio za Mbeya Tulia Marathon kwa mwaka 2024. Unasubiri nini sasa? Njoo jiandikishe, tupo wazi muda wote na mambo mengine yanakuwa ni mazuri kabisa kupitia Mbeya Tulia Marathon 2024 katika uwanja wa soko hili jijini Mbeya.